الحمد لله بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدى هدى رسول الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار أيها المسلمون عباد الله تنندليكم حميدناكم شكور الله عز وجل كنيي نستحق كحمديوا كذلك نستحق كشكوريوا tunaendelea vile vile kumswalia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pamoja na kutambua kwamba siku ya Ijumaa ni miongoni mwa siku ambazo bwana mtume alayhi salatu wasalam amehimiza na kufundisha na kuelekeza tukithirishe kumswalia ayuha almuslimuna ibadallah Hakika katika yale ambayo dini ya Uislamu imeyajali ni pamoja na kuijenga familia. Ni pamoja na kuijenga nyumba ya Kiislamu katika misingi madhubuti. Kwani siku zote idha salahatil usra salaha almujtamaa. Kama familia itatengemaa na itakuwa familia bora, hakika na jamii nzima itatengemaa na kuwa jamii bora. Na kama familia itaharibika kadhalika jamii nzima itaharibika ndio maana Uislamu ukaweka misingi madhubuti misingi ambayo lau kila mmoja katika familia yake ataisimamia na kuitekeleza matarajio ni kwamba atatengeneza familia nzuri familia bora kwa maslahi ya dini kadhalika kwa maslahi ya dunia Kwa fursa hii tutaje baadhi ya misingi kutoka kwenye kitabu cha Allah Azza wa Jalla na maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ili tuitumie misingi hii katika kuzistawisha familia zetu kuzijengea uimara nyumba zetu misingi ni mingi lakini tutahitaja kadri ya vile ambavyo muda utaturuhusu na kwa kuwa muda wa khutba ni haba basi tutataja ile misingi ambayo wanachuoni wanaipa kipaumbele alqa'idatu alula msingi wa kwanza fi bina'il baiti almuslimi wal usrati almuslima katika kujenga nyumba ya kiislam na familia ya kiislam al-imanu as-sadiqu billahi wa rasulihi wa tarbiyatu al-usrati ala dhalik ni familia kujengwa katika msingi wa imani iliyo ya kweli kumwamini Allah Azza wa Jalla kumwamini mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa tarbiyatul usrati ala dhalik na familia nzima kuilea kwenye msingi huu al-imanu billah wa bi rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kumwamini Allah na kumwamini mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam msingi huu unaanza kujengwa kabla ya ndoa kupatikana mwanamke aliye na imani sahihi anatakiwa aolewe na mwanamme aliye na imani sahihi
Kadhalika mwanamme aliye na imani sahihi anatakiwa amuoe mwanamke mwenye imani sahihi. Hawawili wakikutana, walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yukhriju illa nakida au la yakhruju illa nakida. Siku zote panapokuwa na misingi madhubuti, basi jengo kadhalika linakuwa madhubuti, lakini misingi inapokosa umadhubuti, jengo kuyumba ni kawaida. Kwa hiyo anapokutana mke mwema mwenye iman na mume mwema mwenye iman, tunaamini kwamba familia itakayotengenezwa na wawili hawa itakuwa kama si familia bora, ni familia angalau ina nafuu. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anamuelekeza mwanamke anayetaka kuolewa aolewe na nani, kama ambavyo anamuelekeza mwanamme anayetaka kuoa amuoe nani. Qala alayhi salatu wasalam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Nyinyi ambao mna mtoto wa kike, anapokujieni mposaji ambaye dini yake masha Allah, tabia zake masha Allah, fazawwijuhu, mpeni mke huyu amekamilisha sifa za kuwa mume bora. Lakini kwa huyu mume ambaye anatafuta mke, akasema bwana mtuni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tunkahu almar'atu li 40. Mwanamke kawaida, watu wanapotaka kuoa huangalia mambo mane. Wanaangalia uzuri wake, wanaangalia mali yake, wanaangalia na familia na ukoo wake. Ni mzuri au ni mbaya, una sifa nzuri au una sifa mbaya. Lakini kadhalika la nne watu wanaloliangalia pia huangalia dini ya mwanamke. Uzuri, mali, nasaba, dini. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam akasema, fadhfar bi dhati din taribat yadak. Wewe mwanamme ambaye unataka kuoa, oa mwanamke mwenye dini, la sivyo utaula wachuya. Haya ni maelekezo ya bwana mtuni Muhammad alayhi salatu wasalam katika kujenga msingi wa nyumba yenye imani, katika kujenga msingi wa familia bora ambayo itatengeneza jamii bora. Na wengine tunaharibu kuanzia huku kwenye msingi, tunaharibu. Wapo wanawake wanaoharibu wanapotaka kuolewa, na wapo wanaume wanaoharibu wanapotaka kuoa. Kila mmoja ana vipaumbele vyake, lakini ni wachache mno ambao dini wameipa kipaumbele stahiki. Na siku zote dini inapowekwa mgongoni, matatizo katika familia huwa ni mengi zaidi kuliko mafanikio na utulivu. Al-Hasan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma alifuatwa na mtu mmoja, akaambiwa binti yangu, au yule mtu akamwambia binti yangu ameposwa na watu wengi, faman uzawijuha, binti yangu ni muozeshe kwa mwanamume gani? Akamwambia zawijha min at-taqi, binti yako muozeshe mcha Mungu. Fa innahu inna habbaha akramaha wa in abghadaha lam yadhlimha. Mcha Mungu siku zote unapomkabidhi binti yako, akimpenda atamkirimu, ikitokea sababu amemchukia hajampenda pia hatamdhulumu, kwa sababu imani aliyonayo na takwa iliyonayo inamwambia hapana, hutakiwi kumdhulumu huyu kiumbe ambaye yuko chini yako. Hata kama humpendi, lakini ni mke wako. Kama mapenzi yameisha kabisa, fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan. Wako wanaume wanachoangalia ni uzuri tu wa mwanamke, ni kipato tu cha mwanamke, ni maumbile tu ya mwanamke. Haya yanazoeleka ndani ya muda mfupi, anakuwa ni wa kawaida mno. Lakini kinachoendelea kumpa uzuri mwanamke ndani ya nyumba, hakika si kingine, ni dini na tabia. Kuna fatwa zinatusumbua sana mumtani. Je, inafaa kumuoa mwanamke wa Kiyahudi au wa Kinasara? Na wengi wale ambao wanataka kuoa huko haraka haraka atakwambia inafaa. Naam, inafaa. Lakini nini kimekushawishi ukatafuta huyu Myahudi au Mnasara? Wakati Mtume alayhi salatu wasalam anasema kikubwa tunachotakiwa kuangalia kwa mwanamke ni dini yake. Kwa maana umependa Uyahudi wake au umependa Unasara wake? Idha kana aljawabu naam, hili litakuwa si jawabu sahihi.
Lakini jawabu likiwa hapana, sijapenda hayo, tunakuuliza umependa nini mpaka ukaisahau dini? Kwa hiyo tujalie inafaa kuwaoa hao wanawake, lakini sifa kuu tuliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam wanayo. Kama hawana, maana yake hawana sifa. Kadhalika kundi la pili upande wa wanawake, nao wametahiniwa, macho yao yamefumba. Hawaoni isipokuwa dunia na mali zinazomilikiwa na wanaume. Mwanamme awe atakavyokuwa, lakini madamu anamiliki dinar na dirham, huyu ndio mwanamme nambari moja katika wanawake wengi wa zama hizi. Illa man rahima rabbuka wa qalilum ma hum. Wachukue mfano wanawake wa zama hizi na zama zinazokuja, angalau kwa mmoja tu miongoni mwa wanawake walioishi zama za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, sahabiyun mashhur. Anas ibn Malik mama yake anaitwa Ummu Sulaim al-Ansariya. Ummu Sulaim baada ya kufiwa na mumewe baba yake Anas mzee Malik, alikuja kuposwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni katika matajiri wa mji wa Madina, Abu Talha al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu. Lakini wakati huo Abu Talha anakwenda kumposa Ummu Sulaim, bado hajawa Muislamu. Pesa anayo, uwezo anao, maisha anayo, wakitajwa matajiri wa Madina yeye hatoki. Anakuja kwa Ummu Sulaim, anamwambia Ummu Sulaim, nataka nikunusuru, nikuowe, uwe mke wangu. Ummu Sulaim akamwambia, mithluka la yurad walakinaka mruun kafir, mfano wako hakataliwi, ila yako wewe ni kafiri. Mithluka la yurad walakinaka mruun kafir, mfano wako, wanaume wa mfano wako hawakataliwi, lakini wewe una moja ambalo linanifanya nikukatae. Lipi? Wewe kafiri, wazi kabisa. Wewe kafiri. Jamani, hatuna mabinti zetu au mabinti wa Kiislamu ambao wana mahusiano na vijana wasiokuwa Waislamu, na wengine wamekwenda zaidi ya hapo, wameoana kabisa. Sijui aliofunga ndoa hii ni nani na imefungwa wapi, lakini wenyewe wanaishi kama mke na mume. Nini? Ah, tumependana tu. Na mimi tayari ni mkubwa, na uhuru wangu, ninapenda ninavyotaka, sheria inaniruhusu. Sheria eh? Endelea tu hapo hapo, utakwenda kuyajibu hayo mbele ya Allah Azza wa Jalla. Alhasil ni kwamba kama ndoa zitajengwa katika misingi hii ya kuangalia vitu vingine tofauti na dini, hakika tusitarajie kheri kwenye familia hiyo, tusitarajie mema kwenye familia hiyo. Msingi wa kwanza, al-imanu sadiqu billahi wa rasuli. Na nyumba ambayo imejengwa kwenye msingi huu inakuwa na sifa kuu tatu katika sifa nyingi. Sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, al-hirsu ala adai al-faraid. Wanafamilia hao wanakuwa na pupa juu ya kutekeleza ibada haswa za faradhi. Mume anakuwa ni msaada kwa mke, mke anakuwa ni msaada kwa mume, wazazi wanakuwa ni msaada kwa watoto, watoto wanakuwa ni msaada kwa wazazi. Wallahi inapendeza. Imeadhiniwa kitoto chako cha miaka mitatu kinakwambia baba adhana, nenda msikitini. Ziko familia za namna hii, masha Allah. Allah wape nguvu, waendelee kuwalinda. Lakini kuna familia zinaishi kinyume na hivyo, huo utakuwa ni msiba. Wallah ni furaha iliyoje umelala alfajiri unaamshwa na mkeo, amka mume wangu nenda ukaswali. Ni furaha iliyoje alfajiri unamwamsha mkeo, amka mke wangu nenda kaswali, na unapata majibu mazuri ya kuridhisha na anakushukuru. Lakini wapo ambao akiamka kwa ajili ya kwenda alfajiri, kama anajiweza, marufuku hata kumgusa mkewe walau kwa bahati mbaya. Na ikitokea anainuka kwenye kitanda akamgusa akaamka, hiyo siku hapata kalika, hiyo siku itavurugika. Umeniharibia usingizi wangu, umenifanyia hivi, umenifanyia vile. Na kwa bahati mwanamme anaweza akaomba samani, samani, bahati mbaya, sija kusudia kukuamsha, nilikuwa naamka mimi tu. Hapa jamani, kuna nyumba tena? Hakuna nyumba. Na haya yapo. Ni furaha iliyoje kwenye nyumba ambayo unakuta mwanamke anamuhimiza mkewe au mumewe mwenye uwezo akatekeleze ibadatul haji, au atekeleze ibada ya kutoa zakata almal. Mume wangu mwaka umezunguka, zaka vipi? Ndio napiga mahesabu.
mume wangu Dhulhijja inakaribia hiyo, hujahiji wewe, vipi una mpango mwaka huu? Na mpango nalo. Hakika ni khairi. Huyu ni mwanamke wa kupendwa, huyu ni mwanamke mwema. Kwa hiyo nyumba ambayo imejengwa katika msingi huu, sifa yake ya kwanza alhirsu ala adai alfaraid, wana familia wanakuwa na hirsi ya kutekeleza ibada ikiwa ni pamoja na ibada za faradhi. Alamru thani, jambo la pili, nashatu lauladi ala taa, watoto wanakuwa makuzi ya taa na makuzi ya uchamungu. Wanakuwa wanamuona baba anafanya khairi, wanamuona mama anafanya khairi, wanaona baba anaswali swala za sunna ndani ya msikiti, wanamuona ndani ya nyumba, wanamuona mama anaswali swala zote ndani ya nyumba. Watoto wanaiga, watoto wanajifunza, na wao wanajua hivi ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa kuishi. Ndio maana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielekeza kwa makusudi, washiria mbali mwanamke kufanywa nyumba yake ndio msikiti wake, lakini kadhalika akamuelekeza mwanamme kwenye swala za sunna awe anaswali sana nyumbani kuliko msikitini. Qala alayhi salatu wassalam, ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura. Baadhi ya swala zenu ziswalini katika nyumba zenu, zinakusudiwa swala za sunna kwa wanaume. Wala tattakhidhuha qubura, wala msizifanye nyumba zenu kama makaburi. Hapa somi ndani yake Qur'ani ndani ya nyumba zenu, hapa swaliwi ndani ya nyumba zenu, hapa fanywa ibada zozote, hapana, zitakuwa zinafanana na makaburi. Ziimarisheni nyumba zenu kwa kufanya taa mbalimbali. Hii itapelekea watoto ambao wanakuwa waone kwamba tunatakiwa tuishi kama anavyoishi baba, tunatakiwa tuishi kama anavyoishi mama. Haya tunayaona jinsi watoto wanavyoathirika, hasa katika umri mdogo. Unaweza ukaona kitoto cha kike kidogo kina miaka 5-6, wala hakijafikia huo umri wa baleghe, lakini kikitumwa dukani hakitoki mpaka kivae ushungi chenyewe, wala hakiambiwi na mtu, kanue binzari, shungi kwa wapi, mtandio uko wapi, kinavaa shungi kinatoka chenyewe kile, wala hakina madhambi, kikitoka kichwa wazi, nywele timtim, hakina madhambi kile. Lakini sikinaona kwamba mama anapotoka hatoki hivi. Mama anapotoka anakuwa amejistiri, na yeye ni mfano wa mama wa baadaye, anatoka akiwa amejistiri. Hamuwaoni watoto wenu mara nyingine wamesikia tu adhana, kinatandika mswala kitoto, kina rukuu, kina sujudu, haieleweki ni sijida aina gani, ni rukuu ya aina gani, lakini ili mradi tu anafanya kitu mfano wa swala, huenda anamuona baba yake anafanya hivyo au mama yake anafanya hivyo. Mfano wa pili, nyumba ambayo haina huu msingi. Tunawaona watoto hata wakiwa mtaani, watoto wanaakisi malezi wanayopata kwa wazazi wao. Leo ukipanda usafiri wa umma, iwe ni daladala, iwe ni basi, panaweza pakae kwa mziki pale, ukaona mtoto mdogo anamalizia au anaendana na ile nyimbo, sawa bin sawia, inaimbwa kule kwenye skrini na huku anaimba, na mwingine akisikia tu anaanza kuserebuka na kukata viuno kitoto kidogo yani. Sasa unajiuliza kwamba ndo ameanza kusikia hapa akaujua huu mwimbo na akajua pia unavochezwa, au kuna sehemu kapita? La shaka kuna sehemu kapita, na sehemu ya kwanza itakayodhaniwa ni kwa baba yake na mama yake, kwa wazazi wake nyumbani kwao. Msingi wa kwanza, al-imanu sadiqu billahi wa rasulihi. Tuzijenge nyumba zetu katika imani sahihi ya kumwamini Allah azza wa jalla na kumwamini mtume wa Allah azza wa jalla. Hakika msingi huu ni msingi mpana, hautoshi kuzungumza wenyewe tu kwenye hutuba moja, wachilia mbali hiyo misingi mingine, lakini lengo ilikuwa tupate misingi kadhaa. Tutaendelea na misingi mingine kwenye hutuba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد. القاعدة الثانية, مسنجي وبيلي كتك مسنجي يكوي جنجا نيومبا يكي إسلام كوي جنجا فاميليا بورا, التعاون في الشؤون المنزلية, ni wanandoa kusaidiana katika mambo ya nyumbani.
imezoeleka kazi za nyumbani ni za mwanamke, kupika, kufanya usafi na vitu vingine mfano hivyo, ni mazoea zamani, tangu zama za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wal ada muhakkama, na mazoea ya namna hii yanazingatiwa katika dini. Na hapa tuwatahadharishe wale wanawake ambao wakiolewa kwa uvivu wao, anasema mimi nimekuja hapa kwa moja tu, nimekuja kukuzalia tu, kupika sio langu, kufua sio langu, kufanya hivi sio yangu, fanya hivi alafu utaona matokeo yake. Kwamba wewe sio wa kupika, sio wa kusafisha nyumba, sio wa kumtunza mume, ni kumzalia tu mume. Hakuna mwanamume anayehitajia mke wa sampuli hii. Hata wake wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wanafanya kazi za majumbani mwao. Mtaje Bi Khadija anayo mifano, mtaje Ummu Salama anayo mifano, mtaje Bi Aisha anayo mifano, na wote katika wake wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Mnakumbuka bwana mtume aliwahi kutembelewa na mgeni alayhi salatu wasalam, akatuma ujumbe kwenye nyumba zake zote kwamba jamani, kuna chochote, kuna chakula huko? Anawauliza wake zake, hicho chakula kitakuwa kimepikwa na nani? Na yeye mtume kama ingekuwa kapika ingehitajia kuuliza. Na hakuwa na wafanyakazi katika nyumba zote, kwamba kwa Bi Aisha kuna house girl, kwa Umu Salama kuna house girl. Hakuwa hivyo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo wakeze kazi za ndani walikuwa wanafanya wenyewe. Lakini kadhalika mabinti wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wale waliobahatika kuolewa, mfano wa Fatima radhiallahu ta'ala anha, mwanamke bora huyu, naye pia alikuwa anafanya kazi za nyumbani kwake kwa mikono yake. Aliwahi kuja kwa baba yake bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, akamwambia, ya Rasulullah, kazi zimekuwa nyingi, na kanda ngano mpaka mikono inatoa malengelenge hii. Kwa hiyo nakuomba ukipata kija kazi na mimi unipe hata mmoja anisaidie kwenye kazi zangu za ndani. Haya maagizo aliacha kwa Bi Aisha. Alipokuja mtume alayhi salatu wasalam akaelezwa, mwanao kaja asena moja, mbili, tatu, bwana mtume akafunga safari mpaka kwa nani? Kwa binti yake Bi Fatima, akiwa na mumewe Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Alipofika unaweza ukadhani kama vile alienda kumgombesha Ali, kwamba Ali, mtoto wangu, mtoto wa mtume, unamkandisha ngano mpaka anaota malengelenge kama walivyo baadhi ya wazazi leo, anaweza akaja juu anamtusi mkwewe kisa eti mtoto wake anafulishwa nguo na mume wake. Huyu hatujamlea hivyo bana. Haya kwake ni mateso, haya kwake ni manyanyaso. Wewe baba umefeli. Kama unakasirishwa na mwanao kufua nguo, wewe sio baba. Bora ufe tu tuzike. Bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipofika kwa Bi Fatima akawakuta wameshaanza kulala, akakaa baina yao. Akawaambia, hivi nisiwafunze kitu ambacho kitakuwa ni bora kwenu kuliko kupewa mfanyakazi? Tufunzi ya Rasulullah. Akawaambia, mnapokwenda kulala semeni subhanallah mara 33, alhamdulillah kadhalika, Allahu akbar kadhalika. Hii ni bora kwenu kuliko kupewa kijakazi, kuliko kupewa mfanyakazi. Alhasil ni kwamba hata mabinti wa mtume akiwemo Bi Fatima walipoingia katika maisha ya ndoa, kazi za ndani katika majumba yao walikuwa wanazifanya wenyewe. Lakini wewe kama mume sasa pia unayo nafasi katika kudhihirisha upendo wako kwa mke wako, katika kudhihirisha huruma yako kwa mke wako, unaweza kumsaidia kazi za ndani ya nyumba. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Kwa hiyo idhharan lilmawaddati warrahma, inawezekana mwanamke mwanamme ukanyosha miguu ukakalia mbuzi ukawa unakuna nazi. Walaysa hadha bi'aib. Wala hii si aibu jamani. Wala hii si aibu. Wale ambao wanaona mwanamme ni kuwa una mabavu, maneno makavu, unajeuri kwa mke wako, unajiona wewe ndio mwanamme, wewe sio mwanamme. Huyu ni mwanamke na wewe ni mwanamme. Walaysa dhakaru kal untha. Wanaume haudhihirishwi kwa maneno magumu. Wanaume haudhihirishwi kwa mabavu au vitisho, hapana.
ile kuwa umemuoa tayari ishadhihiri kwamba wewe ni mwanamume na yeye ni mwanamke. Kwa hiyo kuwa na huruma na mke, umsaidie hasa pale unapoona ametingwa, labda amezidiwa. Leo wallahi kuna baadhi ya wanaume wanaishi na wake zao na kuwatumikisha kushinda watumwa wao, kushinda watumwa. Mwanamke ana uhuru. Mume ameingia, ameandaliwa chakula, kila kinachohitajika kwenye chakula. Inawezekana anahitajia kijiko kiko pale kwenye nguzo, mkewe yuko chumbani au uani uko endelea na kazi nyingine. Mama Nuru, njoo. Mama Nuru kaja, mletee kijiko kile pale. Yani Mama Nuru achukua kijiko amletea. Asante, asante, mimi na kazi kidogo uani. Haya Mama Nuru, be kaja. Mama Nuru, nini? Mletee chumvi kidogo ni pale. Jamani, maisha gani haya tunaishi? Kweli wewe ni mume umemuoa, lakini ndio hivi? Rahma iko wapi? Upendo uko wapi? Mahaba yako wapi? Kwa hiyo bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, jinsi alivyokuwa anaishi na wake zake, na yeye ni mtume, si mwanamume tu. Bwana mtume alayhi salatu wasalam ni mwanamume mtume. Si mwanamume kwamba kamaliza, hapana. Yeye ni mwanamume, lakini pia ni kiongozi wa umma. Anapokuwa ndani ya nyumba yake, anasimulia bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwenye hadithi inayopokewa na Al-Aswad. Anasema Al-Aswad, sa'altu Aisha radhiallahu ta'ala anha, madha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yasna'u fi baytihi. Bi Aisha, hebu nieleze mtume mara nyingine alikuwa anafanya nini anapokuwa nyumbani kwake. Faqalat radhiallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yakunu fi mihnati ahlihi, fa'idha udhina lis-salati kharaja ila as-salah. Anasema bi Aisha, bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa anawasaidia wakeze, fi mihnati ahlihi ay fi khidmati ahlihi, alikuwa anawasaidia wakeze ndani ya nyumba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kana mtume kafanya hivi, wewe kufanya kuna aibu gani? Inawezekana siku nzima ukaliteka jiko. Kwa mke wangu leo niachie jiko, nikumbuke zama zangu hizo kabla sijakupata nuru ya macho yangu. Unampikia kitu pale cha maana. Na mwanamke inatakiwa, kama mpo mnanisikia, mkeo akiamua siku aliteke jiko, akiamini kwamba atakuandalia vitu vya maana, akakuandalia vitu vya ajabu ajabu, msifie. Amepika ugali au hujaiva, mwambie sijawahi kula ugali kama huu maishani mwangu. Ugali bulbul. Lakini ukimwambia ugali gani, na tangu muoane miaka miwili ndio siku hiyo anaingia jikoni, huyu haingii tena. Msifie mumeo kama ambavyo na wewe unapenda usifiwe, kadhalika na mumeo. Fakana alayhi salatu wasalam yakunu fi mihnati ahli. Kwa hiyo bwana mtume alikuwa anawasaidia wakeze, lakini unapofika muda wa swala na ikaadhiniwa, anaacha kazi, anaelekea wapi? Msikitini. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Hakika ya kusemwa ni mengi, lakini muda umetaradad. Insha Allah taala, katika majuma yajayo tukipata tena fursa, sio wiki ijayo, majuma yajayo tukipata tena fursa insha Allah taala, tutaendelea kutaja misingi mingine katika misingi madhubuti ya kuijenga familia madhubuti na nyumba madhubuti ya Muislam. Sallu wa sallim ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim, wa barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir a'da أعداء الدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء. اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. ردنا إلى الحق ردا جميلا، ردنا إلى الحق ردا جميلا. حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق
والعصيان واجعلنا من الراشدين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.